Mtazamaji wa Trend TV bwana, kilichotokea ni kwamba baada ya kibao kata cha Nandy kufanya vizuri huko mitandaoni, maana tunaona kabisa kwamba mitandao tokea siku ya juzi imechafuka kweli kweli kuonyesha tukio ambalo Nandy amelifanya la kibao kata bwana, ambapo alialika ma celebrity wenzie kibao wa kike. Kwa kifupi ni kwamba Nandy bwana ametisha kweli kweli, yani ametrend akatrend tena, maana siku hiyo ilikuwa imegongana na birthday ya mwanadada Zuchu kutoka WCB, baby wa Diamond Platnumz. Lakini kwa mujibu wa vitu ambavyo vimeonekana huko mtandaoni ni kwamba shughuli ya Nandy ili trendi zaidi huko mtandaoni kuliko hata birthday ya mwanadada Zuchu kutoka WCB. Na mjadala ambao umetrend zaidi huko mtandaoni bwana ni kwamba watu wamekuwa wakiulizana kwamba sababu ambayo imefanya kibao kata cha Nandy kutrend kuliko birthday ya Zuchu ni nini. Wengi wao wakiwa wanadai kwamba Nandy bwana amealika wanadada wengi sana ambao ni ma-influencer, wana influence kubwa katika mitandao ya kijamii, na ndio sababu ambayo imefanya tukio hilo kutrend. Lakini pia kulikuwa kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea katika sherehe hiyo ya Nandy ya kibao kata, ambapo upande wa Diamond kule na Zuchu hakukuwa na drama yoyote, kwa sababu huku upande wa pili bwana katika kibao kata cha Nandy inasemekana kwamba kulikuwa kuna mambo ya minuno. Kuna baadhi ya watu walikuwa wamenuniana. Wema unaambiwa kwamba alikuwa amenuniana na Whozu, alafu pia vile vile Kajala na Wema pia walionekana walikuwa hawana maelewano mazuri. Lakini pia kitu kingine ambacho kimemeke headline katika kibao kata cha Nandy ni Nandy mwenyewe, miuno ambayo ilikuwa inakatwa mule ndani sio poa, kina Zailisa wakina Malkia Karen, Nandy mwenyewe na wadada wengine wakina Faima nao pia kiukweli walifanya mitandao ya kijamii hususan Instagram ichangamke kweli kweli. Kwa hivyo basi hiyo bwana ndo inasemekana kwamba, na pia vile vile mchepuko wa Diamond Platnumz Rita alikuwepo katika kibao kata cha Nandy. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vimefanya kibao kata hicho cha Nandy kiende viral kuliko hata birthday ya Zuchu. Lakini pia upande wa pili ni kwamba the next day ni kwamba Nandy alirekodi video akaelezea jinsi ambavyo hali ilivyokuwa na anaendeleaje baada ya kibao kata hicho. Alikuwa yuko hoi, lakini Billnass bwana Billnass naye pia alikuwepo katika hiyo video na akaanza moja kwa moja kumchamba Nandy kwamba hayo mambo ya vibao kata hayawezi, maana ameamka anajisikia kama vile mgonjwa. Nandy na hicho kibao kata mnasema tukae mpaka saa 2 asubuhi. Mimi mwenzenu hapa nilipo ngani macho naumwa. Nawezaje? Kama kina Masha nimeona sasa hivi kwa Small Planet, wengine sio wako wapi? Mimi mara siku nzima nimeamka hapa ni at least nipate shawa ya nje, na yani niko naumwa jamaa. Nikishika simu yenyewe yola nzito. Mama Masha anafanya vibao kata 6 kwa wiki. Anamita siku moja tu. Swali uwezi. Vibao kata 15. Hata kwa siwezi. Jana sijala. Nimeamka leo nashindwa kula. Sile ninauma, sile nimechoka, sielewi. Wewe fanya kwaya parokia vibao kata 10. No, siku moja tu nauma. Nenda kwa mkesha wa kanisani. Sasa mkesha kanisa. Viungo vyote vinaniuma. Haya ni kidole cha mimi. Naona kama kina. Nye, sema tumeenjoy. Sorry. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ni kwamba Billnass bwana ameamua kumsema kidogo Nandy kwamba yeye bwana bora tu akaimbe kwaya na vitu vingine, mambo ya uswahili, mambo ya vibao kata yeye hayawezi, kwani tokea alivyofanya kile kibao kata the next day alikuwa yuko hoi. Tofauti kabisa na watu ambao wameshazoea mambo hayo ya vibao kata, wakina Mashalavu, kwani wakina Mashalavu bwana wao wakati walivyomaliza tu ile shughuli ya kibao kata wakahamia tena sehemu nyingine kuendelea kupati moja kwa moja. Kwa mujibu wa Nandy hapo amesema kwamba alimuona Mashalavu akiwa yuko Small Planet anaendelea kula bata, jambo ambalo yeye Nandy bwana limemshangaza kweli kweli, na ameuliza kwamba wamewezaje kuhendo hizo ekaeka zote.
Lakini pia page mbalimbali huko mtandaoni zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana, kibao kata cha Nandy kimempatia Nandy ugonjwa, anajisikia homa. Hapa wakaandika chini kwamba mwanamuziki Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameposti video akidai kuwa tangu amalize shughuli yake ya kibao kata amejikuta kwenye uchovu mwingi na akihisi kuugua kabisa. Hebu kama ulivyomsikiliza. Peji nyingine wamekuja hapa wameandika kwamba bwana, siku moja tu ya kibao kata Nandy yuko hoi. Siku tatu Billnass anamwambia kwamba Nandy bwana, ubaki tu kanisani ufanye shughuli za kanisa. Mambo ya uswahili wewe huwezi, uwaachie wakina Mashalove. Lakini pia vile kutoka katika kibao kata hicho cha Nandy bwana, ni kwamba kuna mambo yamekuwa yakiendelea kama nilivyokuambia kwamba kumekuwa na drama nyingi. Sasa moja kati ya drama hizo bwana huko mtandaoni ambazo zimeibuka ni hii issue hapa. Kuna huyu jamaa, kuna bidada hapa anaitwa Hanifa. Yeye amesema kwamba amemsema Faivani kwamba kazi yake yeye ni kujishindanisha na wakina Paula wakati hamkuti hata chembe. Hii bwana, kiukweli ni kitu ambacho kimemkwaza Faima na akaamua kumjibu huyu bidada. Akaandika kwamba kati ya watu mnachekesha nyie ndugu wa mume wangu, mnachekesha sana. Hivi huyo dada bwana yake hana demu mwingine ili muhame kwenye comment section zangu. Ameandika hivyo. Hiyo bwana ni baada ya Faima naye pia kuposti video akiwa anaelezea situation yake, hali yake jinsi ilivyo na anavyojisikia. Hello, good morning. Yani mimi jana ndo msichana ambaye nilienda kwenye kibao kata na sijapaka makeup. Guys, you can see. Yeah, nilipaka tu lipstick na ndo nimeamka size naitoa. Lipstick ndo nilipaka na nilibandika na kope, but sijapaka makeup. Hello. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza kutuwekea maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile hakikisha bwana unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.